GenX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Hello ladies and gentlemen, hii ni GenX Online TV. Mimi naitwa Chibwaga na kukumbusha tu usisahau ku subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uanze kupata habari zetu zote za kimichezo, kiburudani lakini pia vile vile haswa katika kurunzi za michezo. Mimi naitwa Mr. GenX, unaweza kuniita pia Chibwaga utakao kosei. Muhimu ni ku like, ku subscribe ili uwe miongoni mwa wadau ambao tutakuwa nao katika habari zote za kimichezo lakini pia vile vile na pia za kiburudani. Nafahamu unajua na unafahamu pia kwamba michezo ya CAF Champions League inaendelea katika bara la Afrika na timu kadhaa zimeweza kucheza, lakini kulikuwa na vipolo ambavyo viliweza kusalia. Moja ya kipolo ambacho kilisalia ni kipolo kati ya timu ya Kaizer Chief dhidi ya timu ya was Casablanca, moja ikitokea nchini South Africa lakini nyingine ikitokea kule nchini Morocco. Sasa michezo hii leo hii inachezeka muda si mrefu kutoka sasa hivi, itakuwa inachezeka katika uwanja wa was Casablanca nyumbani kwao, ambapo wacha wakaribisha timu ya Kaizer Chief. Ni mchezo ambao tunautegemea kuwa ni mchezo mgumu lakini pia vile vile kuwa ni mchezo wa ushindani, lakini pia vile vile kutokana na janga la corona mchezo huu unawezekana usiwe na washabiki wengi ambao watakuwa wenye kutazama kwa njia ya moja kwa moja wakiwepo uwanjani. Wengi watatazama mchezo huu wakiwa nyumbani. Sasa sisi kama GenX pia tukaona si vibaya, lazima wewe ambaye ni mdau wetu lakini pia vile vile ni mtu ambaye unapenda sana masuala ya kimichezo, nazungumzia mchezo wa mpira wa miguu, basi kupata kufahamu ni kipi na ni lipi ambalo litakuwa linaendelea haswa katika mchezo huu. Mchezo utachezeka majira ya saa moja, yani maana yake kwa masaa yetu sisi huko Afrika ya Mashariki ni saa moja, maana yake ni muda huu ndio mchezo utaanza muda si mrefu kutoka sasa. Muhimu kwako wewe ambaye unatamani lakini pia vile vile unataka kuutazama huu mchezo, usipitwe, wakati wako ni huu. Embo enenda hapo palipoandikwa subscribe, pia vile vile bonyeze hiyo alama ya kengele, kwa sababu kufanya hivyo itakufanya wewe upate kuangalia huu mpira mwanzo mwisho, maana tutakutumia linki, lakini pia vile vile utapata update nyingi katika masuala haswa michezo ya Afrika lakini pia vile vile na huu ukanda wa Afrika Mashariki. Kwako wewe itakuwa ni jambo jepesi zaidi kupata linki zetu, kupata pia vile vile notification ambazo zitakuletea story, matukio lakini pia vile vile maisha ya wachezaji kwa ujumla. Mimi nakukumbusha tu, hebu usiache kusubscribe. Hebu subscribe wawakilishe pia wa wenzako ambao pia wanatamani kufahamu ni kipi ambacho kinaendelea hasa katika kurunzi za michezo. Mimi naitwa Mr. GenX kama jina langu lilivyo, na time ndio hii hapa, mechi inakaribia kuendelea au inakaribia kuanza. Wakati ni wako, hebu subscribe ili mradi na mimi unipe urahisi zaidi wa kutuma linki na wewe upate kufahamu, upate kujionea, upate kuangalia kabumbu la kiaina yake kati ya timu ya was Casablanca ambao leo hii wanawakaribisha timu ya Kaizer Chiefs kutoka kule nchini South Africa. Mchezo ambao ulikuwa wenye kutumainiwa sana, mchezo ambao uligairishwa kutokana na janga hili la corona, lakini pia vile vile na mambo mengine ambayo yalikuwa chini ya uwezo wao timu hizi zote mbili. Mimi nakukumbusha wakati wako ni huu, usiache kusubscribe, kulike, pia vile vile kubonyeza alama ya kengele ili upate stories na matukio mengi kutokea hapa ndani ya GenX Online TV. Tukomitisha ile kile ubao kabisa. Bye. Ciao.